Waziri Profesa Joyce Ndalichako ametoa agizo hilo kwenye hafla ya kukabidhi magari manne katika chuo cha taifa cha usafirishaji NIT, ambapo amesema kuwa serikali haitakivumilia chuo chochote kitakachochelewesha fedha za wanafunzi wanufaika wa mikopo kutoka bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Wanafunzi wote ambao tayari wamekwisha ripoti vioni, ikifika Ijumaa wao wamekwisha lipwa, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya kutowalipa. Na serikali ilikwisha peleka fedha, jumla yake ni shilingi bilioni 122 katika vyuo vyote ambavyo vina wanufaika wa elimu ya juu, ambapo fedha hizo kulikuwa na fedha kwa ajili ya posho ya kujikimu wanafunzi, chakula na malazi, lakini pia fedha kwa ajili ya vyuo vyenyewe kama sehemu ya ada ambazo wanafunzi wangepaswa kulipa. Magari hayo manne yaliyokabidhiwa kwa NIT yamegharimu zaidi ya shilingi milioni 700, ambayo yametokana na ufadhili wa Benki ya Dunia kupitia mradi unaolenga kufanya mapinduzi kwenye elimu ya ufundi Afrika Mashariki na kuongeza ufanisi katika chuo hicho ili kuweza kuzalisha wataalamu wengi kwenye sekta ya usafirishaji nchini. Kumekuwa na malalamiko na wadau kwamba vijana wetu mafunzo wanayopata hayaendani na mahitaji ya soko la ajira. Sisitizo wa serikali ya awamu ya tano ni kutoa mafunzo kwa vitendo. Sasa huwezi kuwa na rubani ambaye yeye anakuwa anaona ndege angani, alafu akimaliza anasema anakuwa rubani. Lazima azoee kurusha ndege tangu anapokuwa kwenye chuo. Mkuu wa chuo cha NIT, Profesa Zakaria Mganirwa, ameeleza namna magari hayo yatakavyosaidia utendaji kazi chuoni hapo, huku akibainisha mikakati ya chuo hicho ya kuzalisha wataalamu wenye viwango vya kimataifa katika sekta ya usafirishaji nchini. Tuna huu mradi tunaoutekeleza hapa, ambapo haya magari yatawezesha uendeshaji wa huu mradi, ambapo tuzalishe marubani, tuzalishe wahandisi wa ndege, tuzalishe wahudumu wa ndani ya ndege, halafu vilevile tuzalishe wataalamu wa ujenzi wa meli mpya pamoja na kufanya matengenezo meli, lakini vilevile na wataalamu wa usafiri kwa njia ya reli. Natoa shukrani zetu za dhati kwa serikali kwa kupata mkopo wa kutuwezesha chuo kuanzisha kituo cha umahiri cha mafunzo ya usafiri wa anga. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kimeshapokea zaidi ya shilingi bilioni 49 kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya kuwezesha sekta ya usafirishaji hapa nchini. Hatua ya ukabidhiwaji wa magari katika chuo cha NIT ni kusisimua sekta ya usafirishaji hapa nchini, ambapo imeelezwa kuwa ndege tatu tayari zimeshawekwa katika mchakato wa kununuliwa ili ziweze kusaidia mafunzo ya urubani wa ndege katika chuo hichi. Kutoka Dar es Salaam, Adam Damian, Star TV.